kutokana na tafiti ambayo ilifanywa na NIMRI ambayo inaonyesha masuala mbalimbali ya hedhi salama, inaonekana takriban 60% ya wasichana hawawezi kumudu gharama za vifaa vya hedhi au vifaa vya kujihifadhi wakati wa hedhi. Na hiyo inapelekea wasichana wengi kujikuta wanatumia vifaa ambavyo si salama, ikiwamo kutumia pamba. Kuna maeneo mengine wasichana wako wanatumia soksi au wanatumia magazeti. Sasa ukiangalia kwa afya ya msichana na kipindi hiki cha hedhi, kwanza hedhi yenyewe inatoka ni uchafu. Kwa hiyo kama haiwezi ku maintain vizuri, manake anajikuta anaingia kwenye magonjwa ambayo ni maambukizi na kumpelekea anapokuwa katika nafasi ya uwezo wa kuweza sasa kuingia kwenye uzazi au kuzalisha kama mwanamke, inakuwa ni changamoto. Kwa tunaangalia swala la hedhi kama swala la kimaendeleo, kama swala la haki za binadamu, lakini vile vile kama swala la uzazi. 83% ya shule hazina vyumba maalum vya wasichana kujisitiri wakati wa hedhi. Na kwa upande wa visiwani, asilimia, yani inaonekana vyumba hamna kabisa, yani hakuna hilo swala. Kwa hiyo inaonekana ni swala ambalo ni la haraka pia la kuliangalia, kwa sababu wasichana wengi wakati wanapata hedhi wanatumia vyoo kama mbadala, lakini wengine hawabadilishi pedi kabisa. Yani akija nayo ni hiyo hiyo. Kwa hiyo inawaweka pia katika hatari ya kupata magonjwa ambukizi. Na wengine hata akitaka kubadilisha inabidi atafute sehemu nje ya shule, aende abadilishe ndo arudi shuleni. Kwa hiyo ni swala pia ambalo linaonekana linatakiwa kuendelewa kuwekewa mkazo, hasa kwa kuangalia jitihada za serikali kujenga shule sasa hivi. Kwa hiyo hizi jitihada zinawezaje pia kuhakikisha wakati tunajenga labda vyoo hivi vinaendana na miongozo ya kuweka vyumba vya kujihifadhia au vya kubadilisha pedi kwa wasichana. Tumeona kwenye tafiti mbalimbali zinaonyesha wasichana wengi wanakosa masomo wanapokuwa kwenye siku za hedhi. Siku moja mpaka siku tano inategemea na mzunguko wa msichana husika. Lakini pia NIMRI wametushirikisha utafiti ambao ulifanya mwaka juzi 2021 kwamba 17% ya wasichana walikosa kwenda kwenye shuleni katika kipindi cha miezi mitatu tu kabla ya utafiti kufanyika. Kwa hiyo inaonekana ni idadi kubwa sana ya wasichana wanakosa kwenda shuleni kwa sababu tu hawana vifaa au mazingira ya shule si rafiki wakiwa kwenye siku zao za hedhi. Wasichana wanateseka sana, hasa huko mashuleni. Pedi zimekuwa ziko juu, wasichana wengi wanashindwa kufikia malengo yao kwa sababu wanaona nikienda shule niko hivi. Yaani watanionaje wenzangu? Kwa sababu wasichana wa vijijini kuna baadhi hata hawajui pedi ni nini. Kwa anaona kwamba bora tu niache. Kwa mfano kuna msichana mmoja alikuwepo kidato cha pili. Aliingia kwenye siku zake akiwa shule. Sasa alikuwa hajitambui, ile kusimama huku nyuma amechafuka. Wenzake wakaanza kumcheka. Kuanzia hapo alikata tamaa kabisa kwenda shule. Kwa hiyo serikali ikiweka mifumo mizuri ili swala wanafunzi wengi wataenda shule na watoto wa kike watafikia malengo yao. Wito wangu kwa serikali iliangalie vizuri hili swala. Kama waliweza kusema kwamba salama kondom zinatolewa bure kwenye vituo vya afya, basi na sisi wasichana tuangalie na sisi pedi. Basi kama hawezi kutoa bure, basi angalau iwe kiasi cha chini, hata yule msichana ambaye hana uwezo aweze kupata.